watukufu wanzani watu nkori dunga na na wajauzi lamba wa zasa ya ikawa rifunga sana wazima ili rende mwendo mzima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ri wasili prezida wa he parti orange minuhu mengwa ni mwema sapanga wa he opposition ini ili rijeri hadisi haule na uraji osonima izizungulia harmwe hatu daula. Prezida, assalamu alaikum. Salam. Maraba menjibu warinika ishwabaha nuwakati iliri kebazima sinawe amuradi kanza rahawejaka ulaulua kazi nsi riono bato ya balale zina la akadi yende bushini irudire jeziwa batinaka ya sirikali ipetea ezila ujozamba na mnacha. Oh, eu ando nem a mexer no mar, há um livro aos alamingos da gente aqui, ah, o nome se não dizer, chau, ninguém chara para o dia, zumba já lá, zumbo, o acati, a pessoa da gente também está lá, o chacam da boca de, o chilio se comema, o rapo morre. Na hivyo wazi mwuzi wa ziru wansi juu shangwa mwushiro siku ema wa shindi wa reziste na isti ya soimu shangwa ujumili suwa lala hako sikazano nese ukaya siparoza wa masingani siku ujumwa sikashwa tola kakaritinansi wanofu kirikawa la mese timinyashe yitwasha leunda warambuwa kakaritinansi Shatena na hende wakaa katina tii shaa huli wensingi or control wajibuze na muziki na mnayi na mnabi nsikao ya ujistehi niza jirizila watupari anata namna sinuso kawabali nemeri ije shakabla ya wakaya wanu wakumuri watabihu darini sunraro darini harweda ndari ya ushiru e carjana ambassadivo, carjana madomana, dopo ne cano da cazzi o controllo, cavazzi, e gendavo, un usi che ti fa un zero, e si ha più il buhascevo ad un male e sparadito. O a comore, o a camille, harmonzi a uscini, a uzi cango e in ardare sciambo a un nao che puro sai da quattro muro angia, e diplomazia più io da. Mas não é causa daquela moça que são meses não falize, olheu? Já o cara leu, não joga leu, quando a mochila está o pachorro não dos museus do ninho, ganhou os museus do ninho, leu a comore, variava, o cara não voava, o cara toda saizinho, o cara não usou zinho, já fez ela pitar zila da mulher o pepo, zila o cara não passou em nada lá, bom. E me chama de zero, vamos um jume me chama de zero. Está boa moente, está boa noite, vai embora mula. O samivo, zero mais baixinho. Chale o atento, se já ir puxar o armário minha. E nunca se haki. Maulu, e cara da moça para mim, vou saber que vai lá, ora um gato da fana. Esse longo, o amigo quando ele sente que o tu chinda, e cam sonzoa. Rama jamu sunzi swali mara yenda ba mzima mzima sile namna yu, tunkule wengine si haki, kwa kumwori, watimizi miango, wanaume si kero demana shaua mwami la ista, wakaka waribal, haya, wala mto romani, wosijuan, waleo, wengine wakubiri ni hula. Nzaya na tamu na mwanu walua wadoo meli niyo na kulihali. Alafu, jere mde wanoto jibusama kurundu kama wana nsidahu kwa mwende sawe ndri. Kanyashiwo. Dabalabaye mzungu mzungu mze shiraki ya sama ukaya. La maison brûle. Eee, uregarda yer. Wakumari wafa, harumata. Leo sawa jokwa fugarimu. Mwanuwa mwanuwa zimba jina. Bom dia, nós sempre fomos zero, se se cartir da cor, na mim me cartou antes de chia,
دولة أبوشي رانزي شيت سينا لما زمان وهي أورغانيزاسيون إنترناسيونال دي ترانسبور كايو سيهاك كان رانزي شيا يا أوميس أرمانيس أرادين وكايلا سيهاك زي روزا جيريزيلا هون وانا تو شيلا انا ولي وكمان زي روزا بازي دادرام كمان سكاب سوجي شاسون جيزا ورجيزي ومبوكو لي رايكو لي رايونا كان جابا كايتسي كوموري شايلا رونا دافو شافيدي كوموري بيا ماما رولو والبالا بيا ماما رولو اكونيرا zotabo ingezo kweli ebiliwa janzwana tukwa misa hula wametoa karanteni shakarsede wanuma vomana wajiri kaitsi haki ya ukaze nungosiru sijina mnaila fanoti wa semi hono wakehuna wakarma magari tetena mbwiri na kagaga noti dena mna ino iwako mwuri na wajuri shamimi zonazono wame maumu ekaonu wa maso pare ni hezi jiruwa ziru tapu wa mwenji simaji Bainroa hula, maisha maziro. Kilo anso hule, leo hiyo langa. Ata dipe, mzimara linongobitza. Shau kwa tujua zebe, kwa nata kilo ashu kwa tujua langa. Se normal, paske, wangu wa ishiu. Shaa, mtabiho, neze mwende mwana ya sistam, unanze, jenu nendeze mwende jinari mbitze, mwende azire, shaa, lakuli hali. Vanessa sawe kopa shavyo no mushini kutuzilo. Shao opasha meli gamzilo hufasirabo enziatu kwa tushinda wa bebele su aladina ki diplomasi wa tandazi. Galo nao tonku se mnunga zavira izo, sisika sina usikitifu, tena gari la aniu, chetendo wa shini. Elawa mangu iliho, yesirka kamira o de ministeri za zafere tranche? Na yunguende sawo. Mana mintsu mtu manu mintsu jua kago serikali pasuke kwa juka sika trakubeli zina wazila. Shami wa enesawo. Sidina mna ida. Hala kundi hali. Enge wano wana kafuma yari lorto wame. Jwanda kaande za umbo. No. Mono likawa amirikana zina wazila. Shangaja kwa kumeli mafitse na mna ida. Kamko mwari ya lalo. Eka mtao na uka yarikana wako mwari waka ya. Wakumari wame yari nunga tabi yao na mrezi. Wala kazila tulafidia. Sidina mna hii, katita kuweze na waziri. Na wako mori, wakati wajuja wa ujuha, almaze na waziri. Nuno, wala izuri, zuna kanzari wa mese. Rare, jakaru huo mva uwa samaani, ya ukana uzonisa haundu, ya ukana uwenjini hao, waru hawa ndi watrete. Elisha wiri hindi abaha, ulihotasi ulando karibu. Elisha wiri hindi, lauka babu henzia ya haraka, uswa ni mwa wanati, wajuli tanga. Mimi... Shauri wa nasi dalo nilo. Sida tungu shauri la imana mabdi la istamu. Shaa veseka jaka wikanya jiwa nilo wakati huo. Shaizo ino nao. Afikiri wakati uja. Waka wako mori. Sisi ya sinazendrazi. Shari shauri ili jakaba na wala pita liyo. Na mshukurio madokteri walo ya wafanao zehazi. Hamziru. Olewa, kaya wako atina zikontuza razimu. Waza matereli, mwenje, maji, wano, ya mwari kwa fanyo. Inde pa, lemana ndo arohano, kwa nuzilo nizo nziro, na mwende daftala mwende wa unenu nilo iyo. Mwende mjagana na tamarifu. Ya mjogo na shaa, fikiri, wano, ikawa lazimu wajuso mwono. Rahuja wajusi wa wawo. Shaka na wajua kienshi na mna hinu zinu zendele na mna hinu. Nizimu wa jalaka ya awome mweni mwando karme diyo na wala waka wanwezeti wazeti ya mazatabini nezitiriku. Walewa? Haa. Ya wemru na siku ya kogo meri ni huko wabila istabu. Na huyo na zimunda wakari mtahari mfanya ya jaruhe. Haa. Fanyaye, sika jako jivoyesu ya roheshamo. Zoo nungorujo, zoo zanda ni katika nzarambi, shara mtabiho, yema na shewamu, neza mungrobere ni. Na mshirewa, minagashirewa kula mzati zaayi, hei problema nao. Gujunswa mihi, ama mipango ikawo ndo ya vira hatu sinawe, unda uo ni sabani ya ukana hamali su alalahe almarhumu ofano, ngawe ujoshitake hamwe amnisti ili rudanda ya baba sayo mjamu tunukaga mwuzi ya
kaza nizambe jeswa la imusha tizanda kona edam kisina frenzi wa jira mwenzi yono karke na mama na mba dole sensi kare mashonira mnaida alafuzi tso ziya chauga savzit kata zanda kama mjua ndishile amnistia internasyonali nane kopsa dradelo sha njaka nzani fanya matanga zo hizu shara nzi uzisa na mjibu edaru wa mswabili la sibe Sheki Masteri ndio ngabaru na ile shapu mwana nilitia marezo na maendo rodo. Leha kama nzo kwa jambo ni sawa sawa mita ile ban shaki na jamunika. Leo na unika tena ba kujo soma karatimizi sei. Ba sai no. Shaya wo Hai Masteri sharanisha mtetana asina sawa ni sawa zenu kuli za jiri. Nilitarawo na hapo henamna ya keti ni abalwani procureur akaya hato fanya mabalola mdu jauga hidari mwaya isho ndeshila na ulambo kani mdu disensi ya ulazimu wa kitabu hili shauto jambo kaya emruwa la najifia armise na waje doktora di hafugu masi wala mikotasi rishia nga mwandu wa makabamu zenugo tine na mnai donku ikawajibu randisha amnesti zenuguzio wakia keti ya kweli saru wanzishi ya ukabasta na lindawa Chatse na randishe komisyon internasyonal e droit de l'homme. Wa mjoka wandishi yane za feri zinu za jiri za jiri ene. Wawaru wandishi yate. Sha kabla. Ezebaru ezo joko nono majawa. Kusi wano maesida. Risa ili mnyezi mungu. Ritsa hama zarifu. Mfukare. Wa mbenuwa. Zeno wazila. Ikaeza hamba kaizo kweli kaimdala la jifa swana da mujo kile kaizo kweli abo yodua jondele mana shewatu sheke ze dutuno ni ze tumarlo nio zimzambao mushe zile zimzaze hamba mushe zo metre la rifi hamba mushia ye tafauti jo dai na zo procure ga hamba ni zo abari doktora fana da afu masiani Izopia, itsonge za risahili mnyezi mungu, mbaone George una kabula. Maude iti mene tobe. Sina uchomade ya nesaya, kwa jashikara hapa, kwa mafundi kwa jambe, kwa lobotase, kwa lobotase, shange jogewa. Ya munga mregwesha da ashinu, niweshe lebaraba wa nyaswa ita spora. Kaya janati ono, wa tembo jinji, la Marseille, la Paris, wa mombe ya duwe. Vuge tijonga tsena harme komori kamil harme komori kamil fumtsana bane basela yule yote fumtsana ndizo za rudai vumisirini hatu alifanya hizo kwa kufanya kawaida ikagasi na wafati ya 40 ndombi ya dua mtashia afira mfua emisiria komori pia wasifa sabari na mwana mnai Darono chizi wakanza wabadu wa salimani wadu waziru. Yonuwa wa salimani kula mjimulone mufti wadu mazarifu mafondi weji. Iduwa iziva. Ekaito kaya ya arubayinige ufanyi wawo. Ijamu yezi wawo. Shari masi wenga zi eko more. Imana uwa fanyeja watishidano wano Marseille na Faransa. Aina Paris. Iyo Faransa. Ili irishidini wame mafira. Na wabadu wa tena. Zeno wadini rijuwe. Ezijaja tata sobali namna hiyo kama nuko monsieur fa kartina security wa nura wewe sonsi pia wa ola na ma security ya hongwani zila yesi wasare njenda monza ni mbona na jore mazonde mu ndabu hara ah mimi yo na ujasiri wangu mimi hapa sasa nu amina mjona mna ya hoenda Eze nungo zinu, raili rejadua umnofuazo. Ako nge, yule namna na tunchibule suwala. Sharangu mkaya, ze barua za tuzo, ze waswini gatu zionesa. Kama kambu aere wa uji mkari parisa. Ako nge, tina ujo itowa, wanruwa unera haweja parisa. Jamba kabala tila barua, riti itaba za wanze kazirego, shia mihumu, rewanzishia. Ako nge, garabu mgu. Sha hitima ngeje kwa mawa. Inshallah, amwiso risala hau nyasaha
iliri kaze kifwe maadisa tusinawe iso rumbawu duwanu kaya salamu iso ni ito wawu na mshukurio ninyo watangazaji alitena nijeleze babi harumale adakaji zimika mjabaka kondoro na mwajaba samba wa kerati gamaru wale wanayi kamaru makomorie kamjazo ambu wazikoli walewa Shana mfereisho ni watangazaji kawo wasainua kubali wasome listi ya wala wamese shanja huo na raha arido siya wiliko tretu harumaye novembro njao hao saba ewala alfato wa harumaye ilaratu ngazi njao usha izansikitisha na disempe watu lukazo na kabdu hamba watuju wandu wala waka mimi wini mwala kwa jamanu juzi njao nata mzima abotsi jite abotsi kanaki wano ni washukurie sempea waliho zilano weka wakatirakana izwa mana rizandisa rizi jenziani sawala wa shindi yendi namna mbuka kuswadisa atimizie mbuswadisa urajina uja atimizi laramisa lamina nisebuturi sawala wakari doktori wa shindi wa wazi tianziani nga mshukurio na ingwa angabo wana mkuunzi shahizo wajua wame wajua zitoa wana na novembro mwesesu ya lunga na rubungu kaya mwesi kontina mna hila ma watangaza jole kama wana haki shangala na wajibu za ujitekeleza na namna ujibadia onge shahizo na kathaleze chuzilami minjali ya mtu kama wana uzoge kawa nizio amobe sewa zelogozoga wanizo shatika wanesa enamna Senungo zilio, ni namna za lazimu zikai. Iyo ni zona kazonesi na wanesawu furaha ya ukaya. Ndi waba sarimungu, wajuchu wadamu mze. Wabarizi karti zila nga jore kwa nesoma la pia. Iyo kebatsi yata problem. Chalu kana warengo wangu. Watitolo renga ukaya. Watorenga mrodo waki ortese na... Radio Gazija. Wani, utangazaji kwa mashukuru. Watu wala, yo, shawa, yangu waremu wajuu kasesi, watu depozi dosie, watabika wala kwa jaremu. Chantu njia, shatu kanzani, wanese, furaha, wuna nisanongo za mdraba jazitimizi, wa ilo kazi la mwaje, mengu nga wambao kakarifara nongo, shayo furaha, shemu himu, si usaidize bwa za matangazo, Reka hazana, reka haa. Kawa kensi kisharia wale mkoneseo, yosi uzi ilini. Muhimu, kana uja luwa rengare watarama mviure zungrele sinao. No. Yo, shauka wake namaste, wake na stati, ishile ijulo. Yo, rizandisa, zitimu, amuza shukuria. Wala, merci. Maraba menji, ngarjuna na tena, wanza fumi robbal alamin. Amen.